la kupakia samaki katika eneo la Burumba mjini Busia, wakidai kutekeleza kisa hicho kwa wafanyabiashara wanaopinga kuchaguliwa tena kwa mwenyekiti wa wafanyabiashara wa samaki Francis Akech. Wakizungumza baada ya tukio hilo, wafanyabiashara hao walisema kuwa walivamiwa na kundi la vijana waliokuwa wamejihami na vifaa butu, ambao walibomoa ukuta uliokuwa umezingira eneo hilo na kuanza kuwapiga, huku akipora pesa na bidhaa zingine walizokuwa nazo. Simu yangu wamechukua. Simu wameiba. The root cause ya hii maneno yote, tumekuwa na chairman for more than around 10 years. Sasa uchaguzi ulitangazwa ili watu wachaguane. Tukawa na several people wamesimama kama chairman. Na mimi na wenzangu wengine kama kawaida tulikuwa atu support chairman. Most of these boys who damaged my wall are known in this town and they can be able to be identified. Walipiga hapa na panga hapa na miti hapa ilipasuka na juu wamenishona chini na juu. Imekost pesa mingi 40,000. OCS wa hapa silale na mchezo ya vijana kuumiza wenzao hivi. Sahi nimeumia. Sahi nimetoka kutumia pesa. Nani mwenye anaenda kurefund kwangu? Si kujua mambo yoyote, nilikuja tu kwa biashara. Majobless wakakuja, wakataka kunipiga mipanga na majembe kwa kichwa. Alafu wakasema leta pesa. Nasema leta na simu, wanatoa, mimi nasema msiniue basi, mchukue pesa. Wanachukua pesa. Yengine ilibaki hivi kwa mkono yangu, ilikuwa dola, wamechukua nao wamebeba. Ili yangu imekuwa karibu dola 116.